Naitwa Felisa Zakaria, mimi ni makeup artist, pia ni model. Leo nimekuja kwenu kuonyesha namna kufanya simple makeup. Nitaonyesha jinsi ya kupaka a very simple makeup. Asante. Hii ni wipes. Kabla ujaanza kumpaka mtu makeup, unatakiwa umfute kutumia wipes ili kuondoa yale mafuta mafuta, uchafu, usoni. Step 1. Hii ni brush ambayo utatumia kubrush nyusi kabla kumpaka mteja wako wanja. Baada ya kubrush nyusi, tutatumia uwanja kuchola. Baada kuchola wanja yetu, tutaenda kutumia concealer ili kushape wanja. Hakikisha umebrand concealer vizuri. Baada hapo uta brand concealer. Kubrand ni kusawazisha concealer ili isionekane ikiwa juu. Okay, mi natumia brush kwa sababu hatujachonga nyusi zake. Kwa nitachana nyusi ili ziwe katikati ya wanja, zisisimame. Baada kumpaka wanja, tutaenda kushape macho. Okay, mimi napendelea nude colors. Haka chini ya macho. Pia tutatumia highlight kupaka chini ya nyusi. Kidogo chini ya nyusi tutapaka highlight. Hii ni eyeliner. Baada ya kumpaka tutapaka eyeliner. Baada kumpaka eyeliner, tutatumia mascara kuchana kope. Baada ya kutengeneza kwenye nyusi na macho, tutaenda kumpaka foundation. Mimi napendelea kampuni ya Kiss Beauty.
Okay, baada ya kumpaka foundation, tutatumia contour kumpaka ili kucover foundation, ambapo kila mtu ana rangi yake, lakini kwa rangi yake tutatumia hii contour. Baada hapo tutatumia highlight. Baada hapo tutatumia highlight. Baada ya kuspray, tutapaka lipstick, ambapo mimi nitatumia lip liner. Hidden highlight. Na kwa sababu ni simple makeup, na huu ndo mwisho wa kipindi chetu, na hii ndo final product, huu ndo modo wetu ambaye tumemfanyia very simple makeup. Endeleeni kuangalia YouTube channel yetu. Karibuni sana.